kwa urafiki yao, kwa uhusiano yao, kwa nia zao, KRG akamuita show ya 50,000 na akampea 5,000. Mimi naweza sema hivi. For example, kama mjaluo mnono, nani Calligraph ndiye anafika 42. Weke shima babu. 42,000. Sikiza, Bahati unamlipa around 17 ama 18,000. Will Paul unamlipa 17 ama 18,000. Kijana KRG wewe uko kwa market. Huyu yuko kwa market. So mimi naweza tu sema hivi. Mimi nataka kwanza kulipa ngapi? No, sikia nikwambia. Ukiona KRG, sikiza. Sasa sikiliza bro. Unajua mimi nataka niongee kama mtu mzima. Mtu ambaye ametoka sasa kwa nyumba ya 300 million. Nimekuja town na I am the most handsome gospel artist. I'm fearing for my life in town. So bro, wewe ulitoka gospel. Tunaongea kuhusu kukaa, si tunakaa pia. Jamaa anasemaje? Mimi ndio the most handsome gospel artist Africa. So I fear for my life. So hata sasa hivi nikikaa na watu kama Kingaspuru wanaweza taka kuniharibu sura yangu. Sana mayai na wasanii unawapea nyama wanakula na unasimama ukipika. Ni ukweli uongo? Wacha tudili na issue serious, tusidili na issue ya watu ambao ni rioters town wenye hawana mahali pa kuishi. So Kaspura ana mnyumba as we speak. So listen, mimi nataka kusema hivi kama mtu mzima. KRG aliita huyu msee na huyu msee ana hit song. Mimi naongea tu na simdimin. Hana hit song, hana brand name, lakini KRG kwa urafiki yao, kwa uhusiano yao, kwa nia zao, KRG akamuita show ya 50,000 na akampea 5,000. Mimi naweza sema hivi. Saa hii kwa gospel ukiita Mashimwana unampea 5,000. Gospel hakuna pesa. Saa hii kwa gospel music ule mtu expensive ni mimi. Peke yake mimi ndio nalipwa pesa nyingi. So mimi naweza sema hivi. Huyu msee anafaa kushukuru number 1 KRG. Kwa wasanii wote KRG alimchagua tu yeye. KRG simpendi. Kwanza KRG ako na kiburi, ni sura mbaya, ni kimbelembele, sijui aje. Lakini nataka inaongea kama mtu mzima, kama kiongozi. Sawa? Huyu msee ana hit song, hajulikani, juu simjui, to be honest. Mimi wewe ndio ninakujua. To be honest. Mimi mbele ya Mungu anisamee. But KRG maybe walikuwa na plan KRG amsponsor, KRG amlete. Mimi unajua kuna mapatano yao brother. Tuambiane tu kama wanaume Nairobi. Walikuwa na mapatano yao. Kaspur, as much as Kaspur ni mjinga, si mwerevu, amesema point. Amesema atafute KRG. Hii interview inafaa kuisha. Saa hii ishia hapa. Huyu ataongea neno la mwisho, huyu ndiye atamaliza. Hii interview ishe, KRG huyu kijana aache kutuambia ametafutiwa barua ya town. Mimi niko na kesi mingi hii town na sikufi. President wa Kenya ako na kesi. Deputy President ako na kesi. Raila ako na kesi. Nani ana kesi hii Kenya? So mambo ya kesi msituambie. Sisi tunatembea koti tunahifand ndio ifanye kesi. Ni mzuri hata jina yako inaingia kotini sasa. Sasa utakuwa na pesa baadaye. So hii interview ishe, kuzunguka town, kufanya ma-interview, kuongelesha KRG ishe. Huyo KRG mahali ulimpata. Juu hakukutafuta. Wewe si star. Mahali ulipatana na KRG mtafute. Na akikataa, then kutoka hapo ndo naweza ita wazee kama sisi. Umenielewa? Wazee kama kama sisi tunaweza ingililia. Lakini mambo tukianza kuona mtandao inapostiwa, watu wanatafuta umaarufu. So hebu muongeleshe. Huyu alitoka gospel lakini ako na wisdom ya Mungu ile libaki. Wisdom naomba muongeleshe kijana mpatie. Mimi kitu naweza kuambia bro Kamera ndio ile pale. Sisi tumehangaika hii Nairobi. Tumezunguka hizi street tukitafuta watu kama hawa. By the way chairman sijaisema chairman nishamtafuta bro. Wewe ukiongeleshwa wewe. Sikumtafuta. Sikutafuta. Ukiongeleshwa wakati wana refer kwangu mimi kama chairman wa gospel lazima uangalie ama niende. Okay, tiende chairman. Mimi bro mtu ana ringtone wewe. Bro, wewe wacha tusikize wisdom. Na unajua Kasipuli hivyo ndio hukufika time ya debate. Juu sijui debate ingekuwa je jamaa angelipa ile milioni. Ongea na watu serious. Huyo ni imposter. So kitu naweza kuambia bro. Sisi tumetramak hii tao. Mimi msee
nakumbuka time nashinda groove mse ndio nilikuwa naomba credit. Namfuata. Unaomba fair. Shame on you. Ndakupea. President mzima town unaomba fair. Ndampea fair ni how much? Okay. So kitu nilikuwa nasema bro, kama kwa kweli uko na gift, kama uko na gift ya muziki, usikanyage wase time yenye unaanza, because advice yenye naweza kupea, KRG anaweza kuwa amekukosea, sawa? Lakini wale watu wako hapo nje, hakuna mse ataja kuamini akifanya na biashara baadaye ama akikusaidia baadaye kama utaongea. WIZDOM pia nyinyi msidanganye vijana. Upcoming artist. Hata Mungu amenileta hapa na sababu. Wewe hujulikani. KRG amekuita show ya 50,000. Nimekuambia Nadia Mukami analipwa 30. Ama hata Calligraph utamlipa 40 ama 30. Wewe umeitwa. Unajua mimi tuongee na huyu kijana tutamsaidia. Siongee kwa kiburi. Huyu kijana hajulikani na ana brand. KRG amemuita kwa sababu walikuwa na plan. Sisi kama watu wazima lazima tuangalie zaidi. Tuangalie huko nyuma. Walikuwa na plan. Maybe KRG alikuwa anataka kumsign, maybe KRG alikuwa anataka kumsponsor. Huyu kijana akipewa ngiri 5. Kuna mtu amedanganya huyu kijana kwamba ukienda ukiharibia KRG jina, maybe utakuwa famous. Haisaidii. Tuambie, wacha ajibu. Cheki, acha nikushow brother. Cheki, mimi si ati ni wewe ama nini, unacheki bridge. Nadi kama acha niwapeleke na rada na si ati nini. Hisi kiki. Bana, hisi kiki. Mimi nadai kenye nadai. Juu mimi nadai yenyewe tunafaa nifanyiwe, unaona? Haki yangu lazima nipate, unaona? Na si ati kiki ama mimi nilipigwa mimi nilikuwa na contract, unaona? Mnaweza kosa kunijua lakini bado brand name iko, kila kitu iko, ni nyenye mnionangi. Ni BOBSTER, mambleno ni Ponster. Ni BOBSTER, mambleno ni Ponster. Mimi ni Ponster. Wewe ni mtu wa usherati. Ponster. Una miaka ngapi kijana? Sasa ngoja nikuulize, tuambiane tu kweli. Unajua siko ubaya. Hii interview acha iende venye inaenda. Hata itaenda venye mlikuwa mnataka. Huyu kijana, wewe ulikuwa na contract na KRG? Mimi nilikuwa na contract. Onesha contract. Uko na contract, mlisainishana na KRG? So the thing is, ama vijana ni what upcoming. Mujue, ukienda kuperform kwa event ya mtu, andikishana contract. Hata kama ni 5,000, hata kama ni 2,000. Sasa huyu kijana angekuwa anasema mimi niko na contract hapa, tumesainishana na KRG, amenilipa ngiri 5, imebaki 45. Sasa hii maloya wale wana watch SBM Buzz wangeita huyu kijana wamsaidie for free. Sasa hii hakuna lawyer mahali anaingililia. Kijana wewe, tafuta KRG na sasa hii nitakupatia shilingi 10,000 ya fare kwenda nyumbani. Na kama ukiendelea kuongea mbaya hatutakupea. KRG simpendi lakini lazima tulete vijana wako kwa line. Wewe acha kufocus na pesa. Huyu kijana kwa hata ametuambia Ponster. Wewe unajitaje wewe ni msanii. Hii ndio kuharibu Kenya. Anajitaje Ponster. BOBSTER but mtaani. Ponster. Watu wampeni chairman, kijana ako na family. Chairman. So, kitu yenye tunaweza kuambia bro. Kama una contract na huyo jamaa, mimi ni rafiki yangu mimi sitatania ati si rafiki yangu. Mimi ni rafiki yangu. Hata nikimpigia simu sasa atapokea. Lakini kitu naweza kuambia, huyo jamaa ni roho safi, mtafute. Unaelewa? Kwa sababu mahali mnasukumana naye kotini kama hauna agreement bro. Jaji unajua asikizangi hata story. Jaji hata atakangi kujua we ni star ama we si star. Unaelewa? Bila agreement hiyo ni defamation. Unajua wase hawakuambii ukweli. Unaelewa? Bila agreement hiyo ni defamation. Na unafashukuru Mungu unapata platform kama hiyo. Wase saizi wanakusikiza. Unaelewa? Sisi hiyo opportunity kuwa tu humble. Mse mwenye anataka kusaidia uko humble. Kuta KRG, mwambie help yenye una need bro ni beyond 45,000. Hata sasa ukipewa 45,000, aiwezi hauwezi record nao ngoma na utoe na hiyo 45,000. Mwambie chenye una need ni beyond hiyo 45,000. Na umwambie pole, na umwambie uko ready ku apologize mbele ya watu wote. Platform yoyote uliongea vibaya uko ready kuomba msamaha. Usisikize Kasipul. Kasipul hapendi Sikiza WIZDOM. Wewe nimekuambia for the first time jina yako imekuwa affect WIZDOM. Una WIZDOM. Mimi sijasema ataenda atusi KRG. Hiyo yenye unasema ndo nimemwambia. Mkuki kwa binadamu, kwa nguruwe ni sawa, kwa binadamu despite tuko na differences na KRG. Nimemwambia alimdhalalisha. Unapata hiyo point? Kazi yako ni kudanganya vijana town. Huyu kijana apologize live kwa kamera kwa KRG na kimaliza ku apologize, sisi kama wazee tutafanya yetu ya kuambia KRG maneno.
Cheki roho safi hapa mimi tunaongea unaona si ati nini mimi nita apologize tu kwa kusema nini kwa kuongea maneno mbaya kusema sijui hizo nini vile niliongea na hasira na ukali na nini unaona lakini mimi tu roho safi tu mimi tu do yangu nichezee mimi sina ngori na mimi nadai tu do yangu hivyo tu. Haya Wisdom ndio ameapologize. Ndio mshikilie kijana na family kuna mtoto mdogo unajua msanii upcoming artist uli rafiki yake alikam mimi naitwa Komarokido ama media influencer on Instagram. Alikam kwangu akaniambiaje Komarokido kuna vile unaweza nisaidia niweze ku reach KRG ama msemo anaweza nisaidia. Nikasema naweza kusaidia bro. Niko na mtu wa buzz. So KRG amesema kijana amalize mambo yake alafu sisi tutamuongelesha. Hata amesema wewe atakuongelesha. So ile kitu iko ameapologize. Mimi nilikuwa tunamleta tu. Wenyewe anadai saidike ni youth man, ni kijana mdogo. Wenyewe kuingia kwa industry yenyewe Wisdom si rahisi. Hadi mimi nifikia hapa mahali nimefika kama niko na brand yangu mimi mwenyewe niweze kujulikana na watu. Nenyewe nimengangana. So mimi nikampatia tu ile akili tu kidogo. Kama tu kwa limelight ambiana hivi na hivi kusaidiana tu. Wewe unataka 45,000 ama unataka wasewa kusupport? Unataka support ama unataka 45,000? Mimi nadai tu support kwa wase. Venye tu mtani support. Bas. Unaelewa? 45,000 iwezi tosha ku launch artist. Unaniget? Chairman, kijana amekubali, ameomba msamaha, naomba support yenu. Ni kama ndugu zenu mumsaidie aende session, mumsaidie. Sikiliza. KRG amesema hivi, hatutaki kuingilia project ya KRG. KRG hata ameniambia nikae kando. Hii project ni ya KRG. KRG amesema kijana aongee. Sasa kijana kama ameomba msamaha, ikikataa utatui. Lakini KRG amesema kijana aongee kwa kamera. So wewe apologize kwa. Wacha kuwa na kiburi. Ame apologize. Lakini ni nyinyi hapana, ni nani anadanganya huyu kijana kwamba akipiga KRG ataingia mjini? Hiyo nimesikia Wisdom akisema 45,000 hata akipewa saa hii haiwezi kukusaidia na hiyo uchumi ngumu haiwezi kukusaidia. Watu wako valuable kushinda pesa. Sawa? Hiyo tumemalizia hapo. So hii project ni ya KRG. Pornstar ni wa KRG. KRG ako na sababu alikuwa analeta msanii Nairobi anaitwa Pornstar. Yaani Pornstar. Lakini cha muhimu kijana apologize, ni kijana mdogo na hii dunia yami. Kenya itahitaji wasanii hata after 10 years. Anaingia industry. Hivyo tu. Na hata una bahati hata tunakupatia airtime. Imagine interview yako hujakuwa na nyota. Hakuna nyota hapo. Hata yani mimi ndio chairman wa Gospel Africa bado nina chairman. Najua ni mtu roho safi sana. Jana anatoka mbali. Hakuna. Wewe sikiza huyu sasa Kasipuru sikiliza. Hawa pia watu ni wakora. Anakuja hivyo ndio nipe kijana pesa achukue. Hakuna. Hapana. Nipe simu yake. Chairman. Mweke kwa simu yake Africa. Kasipuru kijana ameongea vizuri babu. Wasanii ambao wamekoma kwenye industry mimi nataka kumfanyia kitu moja. Nataka ku reach out kwa Teddy B. Unajua Teddy B? Teddy B, producer Teddy B popote ulipo. Nataka ni make sure usifanye hivyo chairman. Ngoja kwanza naongea kitu. Nani Tiger kidogo tusongea. Umefunga kamera. Chairman ni mtu umeblock kamera. Chairman ni mtu amewekeza milioni 3 kwa tenda wema na tukatoa kazi ikatoka. Na kazi kwa kazi Christina Shusho na Ringtone na APOKO tenda wema director Tiger au sio? Na tukatoa na God akabless ka hit. Hata kama kulikuwa na misukosuko za bahari lakini wimbo hii ukweli usemekane. Ukweli results ziko YouTube, si ndio? Kwenye mlinyang'anya Papa Dennis marehemu. Hakuna bana, hakuna. In fact when we wanted to, acha niseme ukweli, when we wanted, wacha niongee ukweli. Script nayo alichukua kama when Papa Dennis alipiga simu, the late Papa Dennis alipiga simu, mimi ndio nilikuwa nafanya video za Shusho. Hata Ringtone alikuwa juani na Shusho hiyo time. That is the truth of the matter. Mimi